swala la usalama wa chakula limetiliwa maanani na wafanyabiashara wa Makadara, kaunti ya Kiambu, baada ya mafunzo kutoka kwa mradi wa kuboresha lishe Gain wakishirikiana na serikali ya kaunti ya Kiambu kuhusu usalama wa chakula, huku wafanyabiashara wakionekana kujitokeza kusafisha soko ili kuhakikisha usalama wa chakula. Wafanyabiashara katika soko la Thika Madaraka, kaunti ya Kiambu, wamejitahidi katika usalama wa chakula na kuweka soko lao safi kutokana na mafunzo kutoka kwa mradi wa kuboresha lishe duniani wa Global Alliance for Improved Nutrition. Nancy Wanjiru, mfanyabiashara wa Makadara kwa zaidi ya miaka 20, ni mmoja kati ya wafanyabiashara walionufaika na mafunzo hayo. Na kulingana na venye tumefundishwa, kuosha vitu tukipika. Kwa hivyo juu ya usafi, tukaanza kuuzia huku juu sasa. Na tuseme soko yetu hakuna mtu tumesikia kama ni mgonjwa juu ya hiyo mfua, tumeendelea vizuri sana. Tumeogereshwa mambo hiyo, na kama ni ya watu wa boga ama wa hii msukuma nini hizo, unaona wameambiwa kama ni kitu mnaosha vizuri juu ya kuzuia ugonjwa. James Mbugwa, katibu wa soko la Madaraka, alisema kuwa mafunzo hayo yamewezesha kujiweka katika vikundi vilivyosheheni wafanyabiashara tofauti kuendeleza utawala bora. Hata hivyo, ametoa wito kwa serikali ya kaunti kuwapa wafanyabiashara vyumba vya kuhifadhia mazao yao. Chakula mingi tunatafuta, hata tunajaribu kutafuta mahali penye hiyo chakula inatoka, tunafuatilia ili kujua kama hiyo chakula inapigwa dawa, imemalizwa wakati wake wa kuuzwa, ili tukileta chakula iwe ni ya manufaa kwa watu. Most of the times tukienda kwa training, huwa tunachukua a group of them na wanaenda wanasoma pamoja, tunasoma pamoja na wao, na tukikuja hapa huwa tunajaribu kuwaelezea, kuwasaidia kama viongozi wao, ili waone uzuri wa hiyo mambo, na wengi wao wamefurahia na wameona matunda ya hiyo kazi. Pauline Gakiri, afisa wa biashara kaunti ndogo ya Thika, kaunti ya Kiambu, amesema kuwa soko hilo hufanya kazi kila siku, akisisitiza juu ya hitaji la elimu zaidi na kuongeza kwa idara ya kilimo kuwa inapaswa kukita kambi mashinani na haswa kutembelea masoko ili waweze kufuatilia bidhaa zinakotoka. And also as county government we have the main bin where they put their dust and garbage, and every week the garbage is picked and it's taken to where it's drawn by the county government. This happens every day in the morning, collecting that garbage. I would like to encourage the traders, every time you are selling a food commodity, ensure that that place is clean, ensure yourself you are clean, ensure that the person who is coming to touch any food commodity is clean, the hearts are clean. Kipngeno Mutai, mkatibu wa Gain County ya Kiambu, amesema kuwa wamekuwa wakifanya miradi kadhaa kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ili kusaidia katika usafi wa mazingira. Within Madaraka Market and as the market committee member and the county government of Kiambu official illustrated, we have been in a position to encourage and to build the capacity of the market committee in Madaraka to make Madaraka Market a safe market where safe food can be found. Practices within the market and the handlers of food items within the market practice good handling practices. Mafunzo haya yamepeanwa kwa lengo la kusalimisha wauzaji na wanunuaji wa vyakula sokoni. Brian Ouma, Runinga ya KU.